na baadhi ya makundi ya utunzaji wa mazingira yameendeleza juhudi za kulinda bayo dhidi ya athari za mvua kubwa ya El Nino inayotarajiwa baadaye mwezi huu. Aidha, washikadau hawa wamekerwa na ukataji miti kiholela. Hezron Kimari na taarifa hiyo. Na wakati taifa linatarajia mvua ya El Nino baadaye mwezi huu, mashirika mbalimbali vile vile pia makundi ya jamii yanaonekana kuweza kuendeleza juhudi za jinsi ambavyo wangeweza kukabiliana pengine na uwezekano wa maporomoko ya ardhi katika baadhi ya maeneo, hasa sehemu ambazo za hifadhi. Na tutakuwa tunapata tu fursa ya kusikia baadhi ya kauli za viongozi vile vile pia na makundi ya kijamii ambayo wanajihusisha na masuala ya utunzaji wa mazingira, kwa swala zima la upanzi wa miti katika maeneo hifadhi. Na Kefri na washikadau wengine, Kenya Forest Service, IID, National Museum of Kenya, wanafanya kazi pamoja na wasee wa kaya ili kuweza kuhifadhi misitu ya kaya. Mojawapo za zile kazi tunafanya ni kujaribu kurudisha miti ya kiasili katika sehemu ambazo miti zimekatwa, na hii itasaidia sana jamii haswa wakati huu tunatarajia mvua ya El Nino, kwa sababu rabai sehemu ambazo kaya zinapatikana ni sehemu za milima milima, na mvua ikinyesha nyingi huwa zinabomoka. Kwa hivyo wakati tunapanda hizi miti zitasaidia kushikilia mchanga na kuzuia jamii na hatari zinazoambatana na ile kupomoka kwa sehemu za milima. Katika makaya ile ni misitu asili. Ile miti mikubwa ambayo ilianza kukatwa pia imetuletea athari kubwa. Kwa sababu gani? Hata mvua zimekuwa zinatupitapita kwa sababu misitu inajaribu kuvuta upepo kutoka baharini, na sisi hapa tuko katika mlango wa bahari. Sasa tukikata miti mikubwa tunajiletea sisi wenyewe njaa. Shirika la Kefri limekuwa na sisi kitambo, na kama machifu wangekuwa wamekuwa wana support hilo shirika sana, huu uharibifu ungekuwa hauko. Kwa sababu gani? Tunaenda tunapanda miti na Kefri, tukitoka ile miti mikubwa tumeiacha, kesho tukaenda kuzungukia ile tumeipanda, miti mikubwa imekatwa. Sasa huku tunang'oa, huku tunapanda, ambayo ni hasara kwa sisi jamii ya Warabai. Mashambani kwetu pia hata minazi imesha kufa. Kwa sababu gani? Ilikuwa ni hatia mrabai kukata mti wa mnazi, lakini tokea sijezi pawaso tumeibwaga mingi. Sasa Mungu akakasirika, ndio akatuletea jua minazi yote karibu 100% ikakatika vichwa kwa sababu ya makosa yetu sisi wenyewe. Mradi huu ambao unanuia kuhifadhi maeneo ya kaya na pia kuanzisha miradi za kijamii kama vile za kiasili, kama vile ufugaji wa nyuki, utengenezaji wa vifaa vya kitamaduni kama vile ufagio kupitia rasilimali zile ambazo zinapatikana kwa urahisi kama vile mmea wa mnazi. Na pia kuna vikundi ambavyo vinajihusisha na kutengeneza makaa safi ambao hauna uharibifu mwingi kwa mazingira. Na kupitia njia hizi za mapato, basi tunahakikisha kuwa maisha ya jamii na boreshwa, lakini pia tunapunguza uharibifu na ukataji wa makaya kwa ajili ya kujinufaisha kimaisha. Kwa hivyo tumeweza kufaulu kwa kiwango kikubwa, tumeweza kufanya upanzi katika maeneo ambazo zilikuwa zimeharibika. Na hizo ndio kauli za viongozi na baadhi tu ya wanajamii ambao wanajihusisha na utunzaji wa mazingira, hasa upanzi wa miti katika maeneo ambayo yamehifadhiwa. Lakini bado wanasisitiza changamoto ya ukataji wa miti kiholela ndio imesalia kuwa changamoto kuu katika juhudi zao za upanzi wa miti. Hivi sasa wakiomba serikali kuu iweze kushirikiana zaidi na serikali za kaunti vile vile pia na kitengo husika kuona jinsi ambavyo wataweza kuangamiza ama kusitisha zoezi zima la ukataji wa miti kiholela. Na nikiripotia KTN News, mimi ni Hezron Kimari. Tukiachana na hayo, gavana wa Bomet Professor Hilary Barchok amezindua mpango wa kukarabati